tumepata maiti moja hapa ambaye ni mwili ya ofisa mmoja wa polisi, ilikuwa imebondwa na hii lori ilimwangukia. Walikuwa wanaenda wote line moja. So hii barabara imekuwa na driver ubaya sababu speed za hapa magari zinakimbia sana kwa kweli. Tunaomba serikali watusaidie watuwekee bumps mbili hapa Spring Park, maana ni makazi ya watu. One rider died on the spot, whom is our colleague who was on annual leave. He works in a station court, at a station court for the tenant in Cape Kalyon sub county, in Kericho County. So